Share TV. Katika mateso, tunashiriki furaha. Kwa maumivu, tunaleta amani. Hata huzuni na kuachwa, tunakupa upendo. Tazama Share TV. Together, we testify. Subscribe our YouTube channel. Ndugu msikilizaji, mtazamaji na mfuatiliaji mzuri sana wa Share TV Plus. Useni wa Share TV Plus hapa, all the way from USA, Marekani, ndiko tunakozungumzia sasa hivi. Baada ya chunguza za hapa na pale, chambua za hapa na pale, ufuatiliaji wa hapa na pale, na tumeupata ukweli kamili kuhusiana na uvunjikaji wa ndoa ya mwimbaji wa nyimbo za injili nguli kabisa hali maarufu kama vile dada Christina Shusho kutoka hapo nchini Tanzania. Eba, na sisi tumeipokea taarifa hii kwamba ndoa yake kuisha. Lakini kabla ya kuendelea na taarifa hii, mimi ni kukumbusha kwamba usikose kusubscribe hapo na kudondosha comment yako kwenye comment section hapo. Lakini pia usikose kushare video hii. Share TV ni ya kwako, ni ya kwangu. Tuko hapa kushare majambo yote ambayo yanatokea, entertainment na taarifa zote ambazo zinatokea, sisi tunakusogezea. Kabla ya kukusogezea, tunafanya uchunguzi na kuchambua kama taarifa ni ya kweli. Na ukweli kamili kuhusiana na uvunjikaji wa ndoa ya mwanadada huyu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za injili wa zamani kabisa, na mpaka sasa hivi anaendelea na huduma hiyo. Lakini huduma yake hiyo mwaka huu wa 2024 imekuwa tofauti kabisa kama vile umuonavyo. Bado anaendelea kufanya kazi vizuri, kazi ya Bwana na inabariki, kama unavyoisikilizaga na kuionaga katika mitandao yetu ya kijamii. Lakini hivyo hivyo, kuachana na hayo yote, maisha yake binafsi yanaendelea kufuatiliwa na watu mbalimbali, na Share TV sisi ni moja ya watu ambao tunaendelea kufuatilia maisha ya watu hao ambao wanatufundisha habari za Mungu kupitia nyimbo. Na nisiwe mchoshaji, mimi ni kusogezea hii habari tu moja kwa moja kwamba ni ukweli kabisa ndoa ya mwanadada huyo imekwisha, imekufa, imeisha, kwisha, malizika. Habari za ndoa kwake hamna kabisa, na ameamua kuishi maisha yake binafsi. Na kinyume ya hapo, yeye baada ya kuojiwa kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, kama alivyosema, mimi ni nukuu tu, kwamba yeye alipokea wito kutoka kwa Bwana, na wito huo haukuwa wa kawaida. Umekuja na warning ya kumtahadharisha, kama alivyosema kwamba alishukiwa na malaika wa Bwana na kumletea taarifa hiyo kwamba inabidi amtumikie Mungu kwa roho na kweli kwa njia iliyo tofauti na zamani. Na akakubali huo wito kwa vile ambavyo ulivyokuja, na hatari kubwa sana, na asingekataa kwa sababu yule ni Mungu na ni wito ambao inatakiwa aufanyie kazi. Kwa hivyo wito umekuja kwa nguvu, kwa kasi na kwa Roho Mtakatifu kama alivyodai. Na akamsisitiza kwamba bana, wewe itabidi uwe mtu wa kutoka safari za hapa na pale kutangazia kondoo zilizopotea habari njema ya Yesu Kristo. Na alipokea hiyo taarifa, na maamuzi aliyoifanya baada ya kupokea hiyo taarifa kulingana na safari atakazokuwa anazitoka hapa na pale, basi kaonekana ndoa yake itakuwa kikwazo kamili katika safari zake hizo. Na yeye kama alivyosema kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, kulingana na wito huo, yeye tu ni kuachana na ndoa ili apate kuwa huru kumtumikia Mungu. Kwa hivyo Mungu wake ambaye anamtumikia sasa hivi ni kuvunja ndoa ili akuwe huru. Na hii imekuwa kama kwa wote ambao tunawajua hapo Tanzania na tusiowajua, ndoa zao zote Mungu wao akiwatokea ni kuvunja ndoa tu ili wakuwe huru. Kwa hivyo Mungu wao mvunja mandoa ili wapate kuwa huru kutangaza hiyo injili ya Bwana.
Basi imemtokea na yeye. Cha kustaajabisha ni kwamba hili lilikuwa alitegemei kabisa kutokea kwake, na hakuna mtu alikuwa anategemea kutokea kwake, mwanadada huyu wa nyimbo hizi za Injili, kwa muonekano wake, kwa urembo alionao, kwa umakini, kwa ustaarabu, na taratibu zote za kidini anazifuatilia vizuri. Lakini imetokea, na hivyo ni kweli kabisa ndoa hapo kuisha. Imepuliziwa pumzi ya wafu, kwa hivyo imezikwa kaburi la sahau. Sasa hivi mwanadada huyo yuko huru kabisa. Lakini kuna mengi mengi ambayo yapo nyuma ya pazia, watu wengi hawayafahamu. Na mojawapo ya jambo ambalo wengi hawayafahamu, ukweli sasa ni huu. Kumbuka kwamba, ndugu mtazamaji, alipofariki kiongozi aliyekuwa kiongozi Tanzania hapo, Rais John Pombe Magufuli, wanamuziki walikaa chini wa nyimbo za gospel na wa nyimbo za dunia. Basi wakashauriana kila kundi litoe wimbo ambao utakaohaga mwili wa marehemu. Lakini cha kustaajabisha, kama hivyo wanavyo hapo, mwanadada wa nyimbo za Injili huyo Christina Shusho aliweza kujiunga na kundi ambalo linaimba nyimbo za secular, nyimbo za kidunia, badala ya kujiunga na wenzake ambao wanaimba pamoja nyimbo za Injili. Yeye akaanza kujitenga, akaambatana na Diamond, akaambatana na Rayvan Boy, akaambatana na wengine na wengine na wengine kama mnavyowajua. Ili ni swali ambalo wengi waliliona na wakalimezea, lakini sasa hivi yanakwenda yanajifunua. Lakini mbali na hapo, kuna tukio lingine ambalo lilitokea, ili kidogo liliwastua watu na wakawa makini kujiuliza maswali baadhi mbalimbali, ambalo yeye mwanadada alikuja na mtoko wa Pasaka ambao sasa hivi unavuma hapo Tanzania, mtoko wa Pasaka kama anavyodai. Na kwenye huo mtoko wa Pasaka tuliweza kuona alimwalika Diamond yule yule ambao walikuwa naye kwenye ule wimbo wa kuhaga mwili wa marehemu, na tena ametoka naye kwenye huu mtoko wa Pasaka. Na kama mwanavyo hapo, aliweza kumsimamisha Diamond rasmi kama vile mchungaji kutoa neno la Mungu, na akasoma vifungo pale vya Biblia. Na kumbukeni kwamba Diamond ni Muislam, na aliweza kumsimamisha kama vile mchungaji kuwafundisha wachungaji wengine neno la Mungu jinsi linavyostahili kutolewa na kufundishwa. Na Diamond akasoma kipande cha Biblia, akafunua Biblia, akaisoma badala ya Qur'ani. Tulitegemea na watu wakategemea kwamba labda anaweza akamsimamisha asome hata kipande fulani cha Qur'ani, lakini akasoma kipande cha Biblia. Hiyo haikushangaza watu sana, kwa sababu Biblia inasomwa na wachawi, inasomwa na washirikina na makahaba na wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo hiyo haikuwastua watu sana, lakini kilichowastua watu, kwa nini atoke na mtoko wa Pasaka? Maana yake nini mtoko wa Pasaka? Na maana yake nini kumshirikisha Diamond ambaye kwa upande mmoja au mwingine sio wa imani yake? Kwa hivyo unaweza kaona huo mlolongo wote hapo ambao yeye ameanzisha huo mfumo. Basi kuna utofauti fulani hapo ambao sisi tunaendelea kufuatilia, na bahati nzuri bana tumempata mtoto wake, na tayari atakwenda kutuambia mambo yalianzia wapi, ilikuwa kuaje. Kwa hiyo video ambayo itakayofuatia, habari ambayo itakayofuatia, ni sisi kuhojiana na mtoto wake kuhusiana na sakata lote hili, atufumbulie yote ambayo kidogo hatuyajui, ya siri kabisa. Kwa hivyo wewe, mimi ni kushauri tu kwamba stiki pamoja nasi, endelea kuwa pamoja nasi, subscribe hapo, usikose kuturn on notification kupata habari zote tutakazo kuwa tunazituma. Mambo mbalimbali yatakuwa yanatumwa hapa Share TV, yote ya kweli na yasiyo ya kweli sisi tunaachana na yenyewe, kwa sababu hatutaki kuwa baadhi ya watu miongoni ambao tunatuma taarifa za uongo. Kwa hivyo, ndugu mpendwa mtazamaji, ni kujuze too soon, tutampata mtoto wake ambaye yuko Marekani, na tutaweza kumhoji atupe taarifa zote kindakindaki za ndani ambazo
zilimekuwa zimejificha tu, tusikose kuyajua. Subscribe, comment below hapo chini, toa maoni yako na share video hii. Niite Hussein wa Share TV.